moja wiki hapa kwenye yangi ndio inafanyishwa kwa hiyo unaona ile gari pale ya mzee pale anaonyesha mwelekezo wangu we amini unafanya nini hapa huyu nani yako nani yako wex wangu nilikwambiaje kwa mwanangu huyu namjua huyu huyu ex wangu ex wako we nilikwambia unajua maana ex wewe nilikwambia sitaki nikuone uko na mtu yeyote sema mwanangu wewe nakwambia unamjua huyu ndio namjua vipi akashume wewe let's enjoy this amina nilikwambiaje mama nilikwambia ukiachana na mimi sitaki nikuone uko na mwanaume mwingine. Nilikwambia ukiachana na mimi sitaki nikuone una maisha yote mazuri. Hata kama mtu kaja akakukopesha maisha, usiyachukue achana nayo. Wewe unaongea nani unaongea nini? Sitaki nikuone una mwanaume yeyote. Na leo nakupa onyo, nikikukuta tena nitakachokufanya. Utuamini. Wewe ni ex tu, nataka nikuone uko chini. Ex ni umbwa. Pakashuma. Haya, ondoka, futika.